Alafu mheshimiwa mwingine ambaye naye kwa bunge ambaye amesaidia kuwa kwa bunge anaitwa sijui nani. Huyo mtu anaitwa nani bwana? Ile mtu mweupe anaitwa nani? Wacha songo. Huyu mwingine. Anaitwa Mwaura huyu mweupe huyu. Anaitwa Mwaura nani? Mwaura Isaac Mwaura. Mwaura ambaye tumemsaidia hata mimi nominatiwa kwa sababu ya kura yangu na kura ya watu wengine hata Raila amemnominate. Sasa saa hii anasema ni Raila mwenyewe alipanga ndiye alipanga kujipiga na mawe. Alipanga kujipiga na mawe kidhurai. Nataka niwaambie hao watu na nataka niwaambie huyo Mwaura mimi na msuspect ni yeye kwa sababu anajulikana kwa violence. Hata unakumbuka tukifanya uchaguzi wa ODM yeye ndiye aleta shida tukakuwa na watu men in black kuchafua uchaguzi wetu. Tangu atoke kwa ODM yeye Mwaura huwa hatuna fujo kwa ODM. Na mimi nafikiri hii inaweza kuwa ni yeye. Nauliza mimi kama waziri shadow. Mimi ndio waziri shadow minister ambaye niko in charge of security. Mimi ndio ODM secretary for national security. Kwa hivyo nataka niseme naambia Matiang'i uchunguze mtu anaitwa Mwaura na wale wote watangatanga ambao wanataka kuleta vita na mchecheto katika nchi yetu. Huwezi kupata mzee wa heshima kama Raila Amolo Odinga ambaye amesaidia nchi hii, amepigania mambo mengi katika nchi hii. Alafu unaanza kumpigia mawe. Unamrusha mawe. Lazima kichwa chako ni mbaya. Kwa sababu Kenya hii ni sisi wote. Na mimi nataka kumwambia mheshimiwa Raila samehe hawa. Na nyinyi watu wetu mkiwa hapa wale wakija pale msiwahi kurusha mawe, kueni na amani kwa sababu hiyo maneno tunafunza watoto wetu tabia mbaya. Because if a nation is fighting, nyinyi grown ups are fighting. Hawa watoto si watapigana? These children copy from us. Watoto wanakopi sisi. Sasa kama watu fulani. Na mimi nataka kumwambia Vice President ambaye Dr. William Ruto. Wewe wacha kuleta vita katika nchi ya Kenya. Wewe fanya kazi na Uhuru Kenyatta. Mufanye kazi na Uhuru Kenyatta, mkuwe huko. Na hata Raila ni wa nchi. Raila pia ni kiongozi katika nchi, lazima umheshimu. Wewe umeshindwa kuheshimu rais wako ambaye alikusaidia kuwa president and deputy president na saa hii unaanza kupiga Raila Odinga. Nataka pia uchunguzwe kwa sababu ya known for violence. Hata ushahidi ulienda Hague. Inajulikana wewe unajulikana kwa violence. Kwa bado tutakubali wewe uende kuangalia mtu ambaye ni mtu mpole Raila Odinga anatembea ni mzee wa miaka 70. Utalaniwa milele. Nasema ashindwe. Tabia hii ashindwe. Huwezi kuwa unachezea Raila Odinga namna hiyo. Hiyo haiwezekani. Bana wa Mirembe. Hiyo nimesema hatutakubali na tunataka naambia Matiang'i tafadhali fuatilia hawa. Tunataka nchi yetu iwe na peace. Tunajua watu waliuliwa hapa Kiamba. Watu wetu waliuliwa huku. Wengi tunajua tulizika watu wetu kutoka huku. Ambao walikuwa wanauliwa kwa sababu ya violence. Na hatutaki violence tena katika nchi hii. Tunataka watu wakuwe na amani, kura ikikuja, mtu akiishi Rift Valley aishi huko. Mtu akiishi Kakamega aishi hapo. Na mtu atembee kila mahali bila kupigiwa mawe. Na mimi nina hakika wale watu walipiga Raila mawe si watu wa Kiambu. Hawa ni watu walikuwa wameletwa na yule aliyemleta tunamjua. Na wale ni wanaongea tunawajua kwa sababu hata wewe Mwaura ndio tangatanga ile ya William Ruto na hiyo mambo afanyie kwao Rift Valley kwa sababu yeye asilete maneno ya kupiga watu namna hiyo. Alafu mwisho kabisa wale watu zile kabila ambazo zimewahi tawala. Kama umewahi kuwa president, kabila yako imewahi kuwa president, tafadhali kaa kando, wachia jamii zingine. Si namna hiyo? William Ruto toka kwa line, kaa kando. Uhuru Kenyatta toa chukua William wako peleka nyumbani, ana kiburi na kisirani, peleka yeye kando. Na zizi tupate kwenda mbele. Hata utakubali mambo kama haya. Si namna hiyo? Alafu anatangataka anakuja Matungu anatafuta kiti huko. Sijui anaenda anakuja huko anapiga Wetangula. Hii ni mchezo gani tunafanya? Na wewe nakuuliza kama wewe ni Mluhya kamili? Wewe zia tujaipata uongozi. Wewe unakuja kutuambia tupigie William Ruto kura mjumbe wa Luhya ambao alichagua. Tafadhali hao watu wapate punishment waanguke waende nyumbani. Sita kubali mambo kama hayo. Mnataka tukubali mambo kama hayo? Yeah, lakini sadly mambo ya violence hatutaki. Lakini tumesema mimi na support BBI kama vile baba Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta wamesema. Tu support BBI kwa sababu kuna mambo mazuri iko ndani, lakini huyu mtu huyu mmoja deputy analeta porojo mingi Kenya hii. Sisi tunataka watu wetu waende mbele. Sina maana hiyo. Nataka kuwauliza wewe ukichukua wheelbarrow unaweza kubeba kitu gani kutoka mpaka Lubao Market? Unaweza kwenda na wheelbarrow mpaka Kakamega?
Wewe wakati watu wanatembelea magari ya miguu 4, wewe unasema mambo ya wheelbarrow unasaidia watu wamarudi nyuma. Wacha kutuambia mambo ya wheelbarrow, si ndio? Alafu wamechukua ametengeneza jamii nyingine 4. Sasa majina makabila ya Kenya ni 43 ukiongeza ile wa Makonde. Sasa Ruto anaongeza kabila nyingine inaitwa Hasola ndio akuja kudanganyia sisi hapo akuwe president tena, lakini bado ni kale injini yule. Hiyo ndio nataka ijulikane, na mimi siongei sana. Ndio nimesema niongee leo nimwambie asikie. Hiyo hatutakubali upuzi hapa Shinyalu. Sina maana hiyo. Kwa hivyo nataka mnifanye nikiwa number 1 wakati wa BBI ikipiga, nataka Shinyalu ikuwe number 1. Mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Mtaunga Lanzima mkono? Mtaunga Shirozio mkono? Mtaunga MCS wote Kakamega mkono? Na pia County Assembly tuunge mkono? Na Mwikilifu Ombaraja atusaidie kwenda mbele. Sina maana hiyo. Kwa hivyo mimi niko hapa nataka siasa ya amani. Na mimi niko pale ndawapigania. Mlinipeleka shule, nimewasomea BBI page by page. Siwezi kuwadanganya. Na nyinyi pia msome, lakini nawaambia ni nzuri, hamna makosa. Hiyo ni mzuri kwetu, itatusaidia. Sina maana hiyo.